Asa huu ulikuwa ni mpango mahususi kabisa wa kuweza kuwasaidia wanawake ambao wapo vijijini kwenye kaya masikini. Kama mnavyojua wanawake ndo wafanya biashara wakubwa wanaotegemewa na familia au wao ndo mihimili ya familia zetu. Wanawake wanakuwa na watu wengi nyuma yao, kama sio watoto basi kuna ndugu, kuna wazazi na jamii nzima inakuwa inamtegemea mwanamke. Kwa hiyo mara nyingi wanawake wa kule vijijini au mashinani unakuta hali zao za kiuchumi ni duni sana. Yaani hali zao ni mbaya kiuchumi. Wanakuwa wanafanya vitu vingi vidogo vidogo, lakini mwisho wa siku unakuta wanayoyapata sio makubwa kama nguvu wanazotumia. Nakumbuka pia kuna watu wao wanasema ingekuwa kufanya kazi kwa bidii ni utajiri, wanawake wa Kiafrika wangekuwa matajiri namba moja. Maana unamkuta ana kuni kichwani, ana mtoto mgongoni, ana kapu kwenye mkono. Mwanamke anatembea hivi, yani ni shida.